Kwa majina naitwa Salma Salim Kibwebwe. Ni mjane kutoka Nuri Women Group. Nuri ni muungano wa wajane katika eneo la Msambweni. Wajane hawa tuliungana pamoja kuendelezana kimaisha, kutoana fikra, kutoana stresi na kujiendeleza kibiashara. Tuko wajane kama karibu 200 kufikia saa hii. Na tunafanya biashara ndogo ndogo ili tujiendeleze kimaisha. Tulikuwa tukifanya biashara mbalimbali. Lakini hivi juzi tulianzisha biashara ya kusuka mikeka. Tunaenda kukata minyaa, tunakausha, alafu tunasuka, tunashona, tunauza, tunauziana sisi wenyewe. Lakini kufikia sasa tumeonelea kutangaza hii biashara yetu kupitia watu mbalimbali ili tupate wateja tuweze kuuza hizi bidhaa zetu za minyaa, watu wasuka majamvi, vifumbu, makawa, mapepeo. Tukiuza vile ili tupate pesa ili tusaidie sisi wajane. Ni biashara tu ambazo tunauziana sisi wenyewe kwa wenyewe, katika yule ambaye kidogo anajiweza huwa ananunua za wenzake ndipo na yeye anaenda uza ili kujiwezesha kimaisha. Na kwa saa hii tunalima mboga mboga, lakini tumeona tutafute wenye ambao wanaweza kutusaidia. Kwa hiyo tungeomba ambaye anaweza kujitolea ili aje kununua biashara zetu tuweze kujiendeleza. Na tuna mpango pia wa kununua shamba. Hizo biashara ndizo zinatuwezesha kuweka akiba zetu ndogo ndogo ili tuweze kununua shamba kubwa ambayo inatuwezeshe kulima mboga, tuweze kuuza, tupate pesa za mahitaji yetu, kula, kusomesha. Kwa hiyo tunaomba wafadhili wajitokeze wanunue bidhaa zetu tujiwezeshe kujiendeleza kimaisha.